amekuwa tortured. It seems he was arrested, wakamtocha alafu wakambandika risasi. Hapa moja, nyingine kifua, na nyingine huku. Polisi hawa wakubwa wao wamewacha polisi kuua watu kelele olela. This time round, we are going to do postmortem, familia imekubali. Na sisi kama mashirika, hatutaacha jambo hili. Ni kama ile kesi ya Kweku Mwandaza. Tukafunga yule polisi. Huyu hawa pia tuta make sure wamefungwa. Hauwezi kuruhusiwa kuua mtu extrajudicial killings. Polisi hapa Mombasa pwani kila kukicha wanaua vijana. Trigger api na wakubwa wao wanawaacha. Hatutakubali na masuala haya na tutamobilize community ya Likoni. We'll go and do demonstration. Kama within 7 days polisi hawa wajashikwa, atajijua ni nani. We are going to do a big demonstration. We mobilize community against police ya Inuka. Inuka police station are notorious. Wako na visa vingi vya kuumiza vijana. Wako na visa vingi vya kuua Inuka Likoni. Kama Muhuri mwaka huu tumerekodi visa vitano. Mwingine juzi alipigwa pale Manyani mpaka akafa. Na atuoni kitu, atuoni inquest, atuoni kitu chote kinaendelea. So police make away with it kwa sababu mabosses wao wana entertain. Kwa hivyo hao mabosses wote watolewe. Hatuna imani na mabosses wa polisi. Regional commander wote hatuna imani nao kwa sababu wana entertain maswala haya. Tumeona Lamu juzi watu wawili wamepigwa misumari sehemu zao za nyeti, sehemu zao za siri. Na waliofanya kisanga kile ni polisi. Kwa hivyo polisi hawa they are not above the law na tutaruhusu wananchi should rise. Watu lazima wasimame kidete, tutumie njia zote za kisheria.